Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Sasa moja ya kipengele ambacho shetani anakitumia sana ni kipengele cha familia na ndoa. Na kwa kuelewa hili ya kwamba haya mambo matano tuliyoyataja hayawezi yakafanikiwa kama ndoa na familia haziko vizuri, ndio maana ukienda kwenye mpango mtakatifu ukurasa ule wa 58 kipengele cha ita, kuna kipengele kinasema ya kwamba mafundisho sahihi ya ndoa yametolewa. Mafundisho sahihi ya ndoa yametolewa ili kuhakikisha ya kwamba tunazielewa hila za shetani, tunaelewa mikakati yake na tunasimama kidete ili kumpiga na anapenda kupigwa, asishambulie ndoa zetu, asishambulie familia zetu na asishambulie watoto wetu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la TG tumeelewa ya kwamba shetani yuko kazini, na moja ya hila ambazo wanazitumia ni kuzipiga familia zetu, ni kupiga ndoa zetu. Na nikwambie hivi, kama ndoa haiko vizuri, kama familia haiko vizuri, haya mambo matano hayawezi yakafanikiwa. Utafanyaje ibada yenye nguvu wakati umetoka nyumbani, mama amepitia mlango wa nyuma, baba amepitia mlango wa mbele, mmekuja kukutana kanisani? Hebu tuambizane ukweli, hiyo ibada ambayo tunasema tunataka ibada zenye uwakilishi wa Mungu itatoka wapi? Uko pale unamwabudu Mungu, alafu baba anamwangalia mama, hey baba, imani alichonifanyia huyu baba tayari dishi lina nyuma. Ukweli huu na lazima tukubali, kama ndoa zetu haziko vizuri, kama familia zetu haziko vizuri, mwambie jirani yako hutafika mahali. Tunaweza tukajifariki, lakini mwambie huu ni ukweli, hutafika mahali. Na nataka nikwambie, shetani haogopi wewe ni maarufu kiasi gani, umehudumu kwa miaka mingapi, bado atakuja aitikise ndoa yako na familia yako. Na kwa kweli ametikisa ndoa nyingi. Wangapi wanamfahamu mchungaji Chris? Wangapi wanamfahamu? Oh, ni wachache sana. Wapo wahubiri wa kimataifa ambao walikuwa wanajulikana, shetani ameingilia ndoa zao, zimesambaratika na huduma imeyumba. Shetani ameua huduma za watu wengi. Nilikuwa na mtumishi mmoja kule Pangani, huduma ikayumba, amenifamilia ikayumba. Yule mtumishi ameacha utumishi. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunahitaji watumishi, tukiona mtu mtumishi wa Bwana ameondoka shambani mwa Bwana, tunasikitika. Mwaka jana tena mwingine ndoa imeleta shida, mama akaondoka nyumbani, wakaja ofisini, tukaongea. Katika kuongea, mchungaji anasema, wewe askofu hujui tu wewe anachojifanyia huyo, alishawahi hata kunipiga. Nikamwambia mama, ni kweli? Ya kweli, nilishampiga. Anambia, sasa shida ni nini? Ah, naye mambo yake bwana, hasira. Mchungaji anasema tena sio mara moja. Sasa mwambie na wewe mchungaji, mpaka upigwe inakuwa kwa sema, nimeogopa kujibu mashambulizi, maana naweza nikimpiga tu. Hebu wewe mambo kama wewe umekwenda. Kwa hiyo wameacha utumishi. Hata sasa tafanyaje utumishi namna hiyo? Mama ameshaondoka nyumbani. Alafu na mama anapanga. Mchungaji sema sio mara moja. Ambia mchungaji, nilipigwa kibao mimi, mama mchungaji anapiga mchungaji kibao. Sasa hapo jamani, kuna huruma tena? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo, kwa hiyo wale watumishi zaidi hawako tena kwenye utumishi, wameondoka. Tumepata pepo.
kutumia kila hila, lakini jina la Bwana libarikiwe. Hatuwaji kutambua hila zake. Ndio maana asubuhi ya leo tunaleta somo linalosema umuhimu wa kutambua familia zetu au kutoa kipaumbele kwa familia zetu. Twende ukurasa wa 104 kwenye kitabu chako, ukurasa wa 104. Kipaumbele cha familia. Ukurasa wa 104. Kwenye maadili ya msingi, neno linasema Mungu anatafuta wanaume na wanawake walioshawishika kwamba familia ni msingi wa Mungu kwa ajili ya jamii, na wanaoifanya familia yao kipaumbele, wakati huo huo wakikuza viongozi. Watumishi wa Bwana, Mungu anataka tutambue ya kwamba familia ni msingi wa huduma zetu. Hivyo basi tutoe kipaumbele kwa familia zetu. Na kama mnavyofahamu, katika ujenzi wa nyumba kuna mambo mawili ambayo yanaifanya nyumba iwe imara. Kuna msingi, alafu kuna nguzo. Sasa msingi ukiwa hafifu, usipokuwa imara, au zile nguzo zisipokuwa imara, tuwe na uhakika ya kwamba hiyo nyumba itaporomoka. Na sisi watumishi wa Bwana, Mungu anataka tuelewe, tushawishike ya kwamba ndoa zetu, familia zetu ni msingi, ni nguzo za muhimu zitakazofanya maisha yetu ya kiroho yawe imara na huduma zetu ziweze kuwa imara. Haleluya. Ukiona mambo makubwa ambayo baba askofu mkuu anayafanya mahali hapa, ambayo tunashangaa, Mungu amempa neema ya kwamba ndoa yake iko vizuri. Hata hayo majini utasikia maombi mazuri yanayopendeza. Mama, na wewe Mungu akubariki sana. Kila mahali baba yupo, mama naye yupo, baba yupo, mama naye yupo. Mama, Mungu akubariki sana. Walipia siku moja taka wakatoka sikii ziara, watu wamepiga Dar es Salaam, sijui mikoa mingapi huko mitatu. Sasa wakaja taka na kuta mama macho ametoka hivyo tu, yani hata amechoka, baba naye amechoka, lakini anasema namtia mzee moyo. Kwa hiyo kwa sababu ya mahusiano kwa mzuri, kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu ya kupendana, ndio maana baba huyu anafanya mambo makubwa ya kumletea Bwana sifa na utukufu. Haleluya. Na hakuna jambo zuri kama kiongozi kuwa kielelezo katika yale unayofundisha. Baba, hongera sana. Hakuna jambo zuri kama kuwa kielelezo kwa kila ambacho unakifundisha. Maua mazuri, Mungu akubariki sana. Alikuja kwetu Tanga akatuelezea walipotoka, na alipojifungua akakosa mtori, tukatamani kulia. Nasema mimi niko na baba huyu, nakwenda nyumbani, mzee anasema ya kwamba kwa nini umekwenda? Anambia kwamba baba, huduma ni ngumu sana, mifugo ni mingi, kumbe hajapata mtori. Kwa sababu wameshikamana, ni kielelezo. Bwana anaikuza huduma yao, na hata sisi ni ukweli usiopingika. Kama tunataka Bwana tutumie kwa viwango vikubwa, lazima tuhakikishe kwamba ndoa zetu ziko vizuri, familia zetu ziko vizuri. Kama unakubaliana na mimi, punga. Mwambie mzangu, hapa hakuna mjadala. Hajasikia, mwambie hakuna mjadala. Zenye nguvu, ni lazima ndoa iwe na afya nzuri. Haleluya. Sasa malengo ya kufundisha: moja, kufahamu umuhimu wa kipaumbele cha familia kwa ajili ya uongozi wenye mafanikio.
Mbili, kuzibaini na kuzitumia kanuni kwa ajili ya kujenga mahusiano imara ya kifamilia. Tatu, changamoto ya kuifanya familia kipaumbele katika maisha ya kiongozi na kuwa kielelezo cha maisha ya familia yenye afya. Mungu anataka ndoa zetu, familia zetu ziwe kielelezo katika huduma zetu, katika sehemu na katika majimbo. Amen. Sasa kuna changamoto ya kipaumbele cha familia. Kitendo cha familia ni msingi wa tamaduni zote, ni mzizi wa kila taifa. Kwa kweli ni wazo la Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, Mungu kwa mfululizo anatumia familia kama kielelezo kuelezea uhusiano wake na jamii ya wanadamu. Hata hivyo, taasisi hii ya pekee haikosi changamoto. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anatambua umuhimu wa familia, na maeneo mengi anatumia familia ili kuelezea mahusiano yake na wanadamu. Amen. Anamwambia Hosea, nenda kamchukue mwanamke kahaba awe mke wako. Yaani anatumia ndoa, yaani yale maumivu. Mke anaondoka, anakwenda kuwa kahaba. Jinsi mwanamke anavyojisikia vibaya. Kwa hiyo Mungu anatumia huo mfano wa ndoa kumwambia jinsi ambavyo wana wa Israeli wameniacha mimi Mungu, na mimi ndivyo ambavyo najisikia vibaya. Kwa hiyo maeneo mengi Mungu anatumia ndoa na familia ili kuelezea kweli za kiroho na mahusiano yake na watu wake. Amen. Vile vile nguvu hasi zitaishia kudhoofisha na kuharibu muundo wa familia katika kila jamii ya wanadamu. Katika jamii ya kisasa, kiwango cha kuvunjika kwa ndoa kiko juu na kinaongezeka. Mahusiano ya kifamilia yaliyovunjika yanapelekea kuwa na watoto wenye dhiki na maanguko. Viongozi wa Kristo hawajaepukana na madhara ya mabadiliko haya katika maisha ya familia. Nyumba za Kikristo siku zote ni kisiwa cha baraka, lakini pia ni mahali pa mahangaiko na maumivu. Ndugu zangu, Mungu alikusudia kwenye ndoa, kwenye familia, pawe ni paradiso. Lakini kwa bahati mbaya, taasisi hii imeingiliwa. Kule Ulaya watu wanaoana kwa mkataba ya kwamba tukae kwanza kwa muda, kama tutaelewana basi tutafunga ndoa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaachana. Lakini kwa bahati mbaya, jamani, niulize, kuna talaka ndani ya mwili wa Kristo au hakuna? Watu wanaachana. Watu wanaachana jamani au hawachani? Na kuna kuachana kwa design mbili. Kuna kuachana kimwili, mama anakwenda zake, baba anakwenda kwake, alafu kuna kuachana kiustaarabu, ya kwamba bado tunaonekana kwa nje tuko pamoja. Tukitoka tunatembea pamoja ili kulinda masta. Tunajua moja ya kanuni ya kanisa la CAG, kama mkishaachana na utumishi unarudisha cheti. Na wewe bado utumishi unaupenda, sasa mambo haendi. Kwa hiyo inabidi kwamba unajikaza mkiwa nje, unajikaza. Lakini mkirudi nyumbani unajua kinachoendelea kule. Wengine mpaka mama analala kitanda chake, chumba chake, na baba analala chumba chake. Kwa hiyo kuna mambo ya ajabu sana yanaendelea ndani ya kanisa la Mungu. Na si kwa washirika tu, hata kwa watumishi. Jamani, mimi ni kiongozi, nakutana na wachungaji na mama wachungaji, naelezwa mambo yanayoendelea kule. Kwa hiyo ukweli ni huu, kwenye ndoa zetu tuwe wakweli, hakuna usalama. Mambo sio mazuri, lakini nazo habari njema kwa ajili yako. Yupo Mungu ambaye yeye ni mfinyanzi, anaweza akazi
Shetani na sisi ametuingilia sana. Na sikiliza nikwambie, katika maisha ndoa ikishaharibika, hata kama ungepata vitu vyote hapa duniani, hakuna amani, hakuna furaha. Kama unakubaliana na mimi, nyosha mkono. Uwe na magari, uwe na pesa, ndoa ikishakosa amani na furaha, hizo fedha hazina maana, hayo magari hayana maana. Kwa hiyo hata sisi shetani ametuvamia, lakini lengo ni kuharibu huduma zetu, kwa sababu anajua ndoa zikiwa na amani na furaha, familia zikiwa na amani na furaha na upendo na mshikamano, tunakwenda kumpiga. Lakini nazo habari njema, bado hatujachelewa, bado shetani hajachukua ushindi, bado tunaenda kumpiga, bado tunaenda kutengeneza. Tukitoka mahali hapa, tunakwenda kutengeneza ndoa zetu, tunakwenda kutengeneza familia zetu, tunasonga mbele kumtumikia Bwana, kwa sababu Mungu yuko kazini. Haleluya! Kwa hiyo hata wewe ambaye umekata tamaa, na kutia moyo, usikate tamaa, yupo Mungu ambaye anaweza kutengeneza. Haleluya! Hata kama unasema huyu baba ameshindikana, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Yupo Mungu aliyekutana na Sauli akiwa anakwenda Dameski, akamnyoosha. Huyo Mungu atakutana na huyo baba, atakutana na huyo mama, atamnyoosha. Pale nyumbani patakuwa ni paradiso. Haleluya! Sasa tuangalie mtazamo wa Mungu juu ya familia. Kila kiongozi wa Kristo anapaswa kuyahisi mapigo ya moyo wa Mungu kwa ajili ya familia. Na andiko ambalo limetolewa pale ni lile la 22, Mathayo 22, 36 na 40. Amri iliyo kuu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu mpende jirani yako.